Yo a ver, compartía con Bolet Moscú. Dale, perfecta. Basta, que le vale, aleluya. Sí, yo vivo y me vuelvo a la España, que aquí Argentina, por el charito guapi, a Carmentina, con el lecha la mal plan. Lecha la en Jaldiri. Estamos aquí en Jaldiri, así, en Malibu. La lecha la casi al chuo. Así el chuo que luego le chuo que cu. O mi el coro que ya no huyo. Na, ya no huyo la tapata la fácil. Na tamani kwa hapa kutia dada kijana kutoka hapo mwini mkawa wali kwa kuwa mahali basi. Wa pili ambayo tumekuwa naye ni binti anaitwa Neema Nyangero. Kwa mependelewa maana siku ya nguwepo pia hapa. Nasogea mbele kitoko kume mkono wako. Nyangero ni wafaila kanisa la Kiseke. Wa tatu ni David Rubel. Yeye ni kijana, dada ya kijana wakuga. Kutoka pasiansi naye simame mkono wake Bwana ambariki. Pamoja na hao ni mimi Eli Elifrahi Bariki Rama. Pastor Gadi mzoefu kwa miaka mingi. Tena naitwa Chief Eli sasa. Haleluya. Yeah. Naomba nikamulishe Mr. Safiri asimame na mama Kakuche mahali ulipo kama umeona usimame. Kama unaweza kukadani kiongea tu. Uongozi wa kanda unakuwa na ngazi mbili za uongozi. Ya kwanza ni watu wanaitwa mazono coordinator. Basi, nataka nikukumbushe karibu.